high-five your neighbor kidogo jamani. Hug your neighbor kidogo. May you never get married in Jesus' name. Nirudie tena. Kama ulijinunua tiketi yako na wewe ni independent lady pia kelele. Kama wewe ni mwanaume na umelipia mrembo kukuja hapa piga kelele. Kuna mtu anadanganya, si ndio? Usijali warembo, leo usiku tumetenga. Bedroom ngapi? Utaenda nyumbani, haitakuwa nyumbani kwenyu, lakini nyumbani ni nyumbani. Leo lazima shuma ilale. Jesus. Nimechoka kuficha. Wapi warembo? Kuna mrembo niliona kwa mahali hapa. Kuna mrembo chakade, kuna mrembo ulileta hapa kidogo. Alisimama ikasimama. Wacha niambie mrembo moja before baby akuje, kwa sababu akikuja siwezi choma. Jesus is Lord, God is good all the time. Jesus. Hey! Kipale unataka kuniharibia ndoa. Hey! Ule ndaolea watoto. Huyu ndaojio. Jesus. Unajua ule wangu is built for speed, eh? Uyu is built for comfort. Ile mzinga ile ni chesa. Jesus is Lord. Hebu tembea kidogo. I hate to let you leave, but I love to watch you go. Jesus is Lord. We Bruce, funga macho. Una zoom hapa. Sasa mrembo. Uko na chali? Una ujinga. Sio. Fungua juice hapa inaitwa frutika. Fungua kidogo. Yaani huyu ana mtu? Shida ni nini? Wanaume wakitaka kumtaki. There are people who are going to be able to do it.
ndapeana ni misi mnajua niko na nani na mambo yake. Inaweza chemuka ni wacha tumuimbe kidogo, si ndio? Tukuimbe kidogo? Kidogo. Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Hii ni ngoma ya mapenzi. Sasa either shika mtu wako ama shika mtu wenyu. Eh, si umesimama hivi? Geuka tu kidogo. Uso iko kwa ubina lakini kiuno iko. Eh. Tenga kiuno. Tenga kiuno kilo ngapi? 7. Weka hapo. Kamera iko huko, sasa uko tu hapa. Shika mtu wako au shike mtu wenu, select atuene nayo. Kuja sura kama kuku. Atishimbe ona vanyara mshika na nishimeji yetu. Atifika kusema. Hata mkisema ula ni wachi. Nimechoka. Selekta. Nimechoka kumfinya. Leo msosi. Hebu ambia mwenye sana wewe. Nimechoka. Lakini mademu yao mnachoma. Ona venye mademu wamekaa, wamerelax, umemlipia kama hapa VIP amerelax anakunywa kitu polite atakula. Mtoke hapa mufike kwa nyumba. Mimi ndo nakuuliza sasa. Unaniuliza aje? Unabadilisha kipindi. Swali ni gani? Amechoka kujificha? Au umechoka kujificha? Yes. Unanitaka? Yes. Hey, Jesus. We? Wenye wivu wajinyonge baba. Wenye wivu wajinyonge. Wapi kiti? Saidi na viti mbili hapo tafadhali. Nakurudishia tu. Nimeletea maua. Sasa sungeleta chini ya maji. Unajua mambo ule mwingine ajai nulia maua ketini hapa kidogo. Munez, pale mwisho. Omosh, hapo mwisho nsaidi na viti mbili. Nimeletewa maua leo ndio ile siku. Leo penye ni palala. Eh, kunaendaje watu wa techno wana complain? Simu zimechemuka zikazima. Simu imejaa imehang. Watu wa, no, ile side. Ile side. We? I'm trying to work. Najaribu kufanya kazi lakini we? Hata hizo maua sizioni. You know I'm short-sighted. If you don't have nyash, I know they see you. I'm also very allergic to poverty. Ingia live. Kamera iko ready. Sasa nataka nikimuintroduce. Tunapiga duru wote, tunarukaruka. Tujaribu. Introduce. The number one. YouTuber. Oga. Obina. Introduce Obina ama nilete Bobby kwanza. Wakafu anasema Obina.
Wangapi wanasema Obina? Wangapi wanasema Obina? In one to count from ten. Utaanuka mkimuona. Sibio, tumeelewana? Uko na dawa nyingine au? Oh, iko. Introducing the number one YouTuber right now in Kenya. He goes by the name Oba at the top. Oba Obina. Sutaroko, sukoi don dege, don't watch it.